amjamboni karibu tena katika kipindi chetu cha tatu somo la kiswahili leo nataka tuangalie kuandika tunaangalia kuandika na unapoandika kuna mambo ambayo utayazingatia ili maandishi yako yawe sawa kitu cha kwanza ambacho lazima uangalie unapoandika ni hati hati ukiandika na hati nzuri za kupendeza basi yule ambaye atasoma kazi yako atakuwa na kazi rahisi na pia atasoma kazi yako akiwa na furaha nyingi sana na iwapo umeandika uh, hati zako shagalabagala basi msomaji wa kazi, wako, kazi yako hatakuwa na uh, kazi rahisi na ndiposa utapata kama ni insha utapewa alama kidogo sana so unapoandika hakikisha umetumia hati nadhifu hati ambazo zinapendeza andika herufi ipa jinsi ina e, ipasavyo na uwakifishaji pia utilie maanani basi leo nimesema tunaangalia ama tunaenda kuandika na tunaenda kuandika imla toa kitabu chako ama mtambo wako na uandike maneno haya nikiyasoma neno la kwanza kabla sijasoma neno hilo nataka niwajulishe kuwa uh, maneno haya yameandikwa kwa kutumia vitate ni maneno ambayo yamekaribiana sana kimatamshi sasa lazima uwe makini yaandika na pia uyatege masikio yako vizuri neno la kwanza andika lugha ngumu lugha ngumu neno la kwanza nimesema andika ne, a, sentensi lugha gumu neno la pili au sentensi ya pili andika kuku anakura ili apate chakula narudia tena andika kuku ana kura ili apate chakula ya tatu andika tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa andika hiyo tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa andika hiyo sentensi ya 4 andika baba alimnasa papa andika baba alimnasa papa sentensi ya tano 5 andika chakula gali ni kali andika sentensiyo chakula gali ni kali sentensi ya sita andika chombo kina shombo andika sentensi hiyo chombo kina shombo Aha. ukimaliza basi nina uhakika kuwa umetumia sente, uh, hati nadhifu za kupendeza na nataka tufanye mimi pia niandike sentensi hizo hizi muone jinsi ya kuandika sentensi hizo ipasavyo nimesema ni imla neno la kwanza nilisema ni luga gumu. lugha gumu neno pili neno lapili nimesema kuku anakura ili apate chakula kuku anakura ili apate chakula ingine tatu tasema tulishuhudia ndoa kuwa na doa utaandika tulshuhudiatulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa sentensi ya nne. sentensi ya n nikasema baba alimnasa papa baba alimnasa papa uh kabla jandaa sentensi ya tano ningependa tupige uh, mstari katika vitate au maneno yale ambayo yanatatanisha kimatamshi moja ni luha na gumu lugha na gumu pili nayo kura na kula kura na kula ni vitate tulishuhudia ndoa isiyokuwa na doa neno la kwanza ni ndoa neno hilo linakaribiana sana kimatamshi na doa a, neno la nne au maneno ya katika nambari ya nne maneno ambayo yanatatanisha kimatamshi ni moja ni baba alafu a, neno, neno la pili ni papa maneno haya a, iwapo utakuwa makini sana basi uta, unaweza sema ama utatamka neno moja kwa jinsi ambavyo haifai kwa mfano mtu atasema papa alimnasa papa mbayo si sawa ni kosa kusema hivyo napaswa kusema baba alimnasa papa angalie sentensi ya sita ya tano sentensi ya tano nilisema vipi nilisema kuwa chakula gali ni kali chakula gali ni kali nambari ya tano tasema chakula gali ni kali pale maneno ambayo yanatatanisha kimatamshi ni gali na kali maneno hayo yanakaribiana kimatamshi nambari ya sita tunayo chombo kina shombo chombo kina shombo chombo kina shombo chombo kina shombo ah, chombo na shombo ah, ni maneno ambayo yanatatanisha sana ah, maana ya chombo ni tofauti sana maana ya shombo chombo ni kifaa au kitu chochote kile ambacho kinatumika kutekeleza jambo fulani shombo ni harufu ya kitu ambayo inabaki baada ya uh, kwa mfano kwenye sahani baada ya kula umekula samaki kuna harufu ambayo itasalia pale sahani kwenye sahani basi uh, harufu hiyo tutaita shombo basi iwapo umeandika sentensizo pasavyo piga mstari ama angalie maneno ambayo yanatatanisha kimatamshi na utilie manani sana katika sehemu ya hati ili uwe na hati nadhifu na safi basi kufikia hapo ningependa tutamatishe kipindi chetu hapo hapo asanteni